قال الله تعالى: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. وقال القائل: وما يعفر الأوطان إلا رجالها وهل يترقى الناس إلا بسلم. Maashara muslimin, khutba yetu ya leo, maudhui ambayo tutakumbushana insha Allah taala ni kuhusu mui au mji albalad katika maisha ya mwanadamu. Neno albalad kwa mufrad limetajwa ndani ya Qur'ani mara sita. Mara sita limetajwa tamko la albalad katika Qur'ani, na kwa jambo kwa wingi albilad limetajwa ndani ya Qur'ani mara 5, kwa mufrad mara 6, tamko la mji na albilad kwa jamu kwa wingi miji imetajwa mara 5. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameapa kwa mji alipotwambia, la uqsimu bihadha albalad, mimi naapa kwa huu mji wa Makka. Kwa hivyo hizi ni dalili zote zikuonyesha kwamba mwanadamu kupenda mwili wake ni kitu cha maumbile. Mwanadamu kupenda mwili wake ni kitu ambacho kwamba ni maumbile, ameumbwa nacho, sawia na mzazi kupenda mwanawe ni kitu cha maumbile ambacho kwamba uko nacho. Na kupenda mwili wako ni katika dalili za imani. Alamatul iman hubbul watan, miongoni mwa alama za imani mtu ni kupenda mwili wake. Pale ulipozaliwa mwili wako si ule ambao kwamba wewe umekwenda kwingine na wafanya kazi huko uliko, la, mwili wako ni ule mwili ambao kwamba umezaliwa, ukakulia, ukasoma, ndio mradi wa mwili wako. Ule mwingine ni mwili wa watu, umekwenda kikazi tu au kidharura ambapo kike imebadilika kule. Kwa hivyo miongoni mwa alama za imani mtu ni kupenda mwili wake. Na baada mwanadamu kupenda mwili wake, hata hayawani ambao hawana akili Mwenyezi Mungu amewajalia katika maumbile yao wapenda miili yao. Kwa mfano mathalan, tungu, utamkuta tungu atoka kwenye shimo, atakwenda azunguke sehemu zote, apande hapa na hapa, ashuke hapa na hapa, lakini mwisho wake akisha kupata chakula chake kurudi kwenye tungu yake ile aliyotoka, kwa sababu ndio mwili wake. Na ndio utaona tungu wamepaka mlolongo na mnajini wamefuatana kwa mstari, baada hawapotei njia. Miongoni mwa alama maajabu za tungu ni kwamba tungu hapotei njia, hawezi kutoka kwenye shimo hili kisa akawa amesahau kurudi ni wapi. Mwenyezi Mungu amewapa namna ghariza ya kuweza kutambua nilipotoka ni hapa, na kuweka alama, shimo langu liko karibu na jiwe fulani, karibu na mti fulani, akatoka kisa akarudi. Nyoka hivyo hivyo, nyoka kutoka shimoni akazunguka msituni hapa na hapa, jabalini, kila mahala, lakini mwisho kurudi kwenye shimo lake. Shimo lake ndio mwili wake, halitupi lile shimo liko hapa, akaenda huko akafukua mashimo mengine akakaa, la, atarudi kwenye shimo lile lile lake, kwa sababu ndio mwili wake. Hayawani, nyuni au ndege au tunaoona waruka, hawa ndege miongoni mwa maajabu yao
ni kwamba hawasahau zile sehemu ambazo kwamba walizotoka, na miongoni mwa ajabu ya nyuni ni kwamba aweza kutoka katika bara la Ulaya akaya mpaka kwenye pwani ya Afrika Mashariki, pwani ya Kenya, na kisa baada ya muda akarudi kule kule atokapo bila ya kupotea njia. Umbali wa kilomita 3,000 nyuni aweza kutembea umbali wa kilomita 3,000, kisa baadaye akarudi pale pale alipotoka, kwenye mti ule ule ambao kwamba amefanya kioto chake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hafadhilishi mahala pengine kulipo pale mahala yula mti ambapo kwamba ndipo alipokulia, ndipo mahala alipozaliwa, na huyu ni nyuni. Utakuta kwamba kwa mfano samaki waweza wakatoka kilomita kadhaa wakaya sehemu mbali kabisa, lakini kisa baadaye kurudi wale samaki wakarudi ile sehemu walizaliwa, wakapita ndani mwa maji, na Mwenyezi Mungu amewapa fahamu kutambua ule utamu wa maji na chumvi ambayo kwamba iko kwenye maji, wakajua hizi ndio sehemu zetu au sio sehemu zetu, wakaweza kupambanua kwamba hii ni bahari ya maji ya chumvi, na wakaweza kupambanua kwamba hunu ni mto, si bahari. Lakini samaki huyo ambao kwamba atatembea kwa mfano kama nyangumi au kapa, aweza kwenda umbali wa kilomita 5,000, lakini mwisho atarudi kwenye lile lile jiwe lake alilozaliwa, na yeye ataje mayai pale, azae pale pale. Haendi kwenye sehemu nyingine, ametoka kwenye jiwe fulani amekwenda mpaka sehemu za nchi nyingine, bara nyingine, basi atakie huko na kufanya bidii yule masafa marefu alionayo, akarudi pale pale kwenye jiwe alilozaliwa, na yeye akaweza kuzaa. Yote haya ni kuonyesha kwamba mwili wa mtu ni kitu muhimu katika maisha, na hufai kusahau mwili wako mahala popote ambapo kwamba utakwenda. Usisahau mwili wako, kama alivyonena mwenye kunena ismi ma'i wa ruhu ma'akum, yani mwili wangu uko na mimi mwenyewe. Wa ruhu fil watan, ismi ma'i wa ruhu fil watan, yani mwili wangu uko hapa na nyinyi, lakini roho yangu iko kwetu. Na ndiyo utaona kwamba wale wapendao miili yao sura watakapoondoka wakapata makazi makubwa makubwa, mishahara mizuri, lakini hawasahau nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, na hakuna mahala bora zaidi ya nyumbani. Twapata mafundisho katika dini, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipohurishwa Maka alizungukia mji wa Maka, akamwambia wallahi ya Maka, innaki la ahabbu albiladi ilayya walaula anna qaumuki akhrajuni ma kharajtu. Ewe Maka, wewe ni mji ambao kwamba naupenda sana, hakuna mji ambao kwamba naufadhilisha zaidi ya mji wa Maka, na lau si watu wako kunitoa ndani mwa mji wa Maka, basi mimi singekwenda mji mwingine. Mtume asikitika kuugura mwili wa Maka, ni jambo budi halina tu, imebidi ya bure, lakini mahaba yake yako ndani mwa mwili wa Maka. Na Mwenyezi Mungu kuona kwamba Bwana Mtume aupenda sana mwili wa Maka, akamwahidi, akamwambia vipi? innal ladhi farada alayka alquran la radduka ila ma'ad, ule aliyokuteremshia Qurani akakwambia wabadilishie umma maamrisho na makatazo wafahamishe, basi mwisho wake atakurudisha katika mwili unaoupenda ndani mwa mwili wa Maka. Na ndio Mtume alikura, lakini mwisho ilipatikana Fatihi Maka, Mtume akaya akaingia ndani mwa mwili wa Maka. Hata alipopambana na ule sahaba wake mtukufu alipokuwa Madina, aitwa Asim al-Hudhaili, Mtume alimuuliza kaifa tarakta Makka, vipi umeuacha mji wa Makka? Huyu sahaba akamwambia
nimeuata mji wa Makka, hasuna adhahuha wantashara silmuha, nimeuata mji wa Makka, mawanda yake yametengea, mabonde ya Makka yamekuwa mazuri sana, na amani imetanda ndani mwa mji wa Makka, kila mahali pana amani na usalama. Na akawa aendelea kusifu sifa za Makka, kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Mtume alikataza, akamwambia ya Usayd, ya Asim, da'il quluba tuqirru, da'il quluba tuqirru qararaha. Usayd, basi usinambie tena habari ya mji wa Makka, basi hizi nyoyo zetu zitulie, basi nyoyo zetu zitulie, kwa sababu nitukumbusha sana Makka ilivyo, kama Waswahili wanenavyo kwamba tutamani umeambawa na kuruka kurudi kule tutokako katika mji wa Makka. Yani mahaba alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam upenda mji wa Makka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba aliposhikwa na homa ndani mwa mji wa Madina, kina Sayyida Bilal kwa sababu ya wedha wamezibadilisha kutoka ndani mwa mji wa Makka ndani mwa mji wa Madina, wedha nyingine, wakapigwa na homa kali mpaka wakawa kina Sayyida Bilali wamlani kina Sheiba, wale Makureshi waliowatoa ndani mwa mji wa Makka. Kwa sababu gani? Wamewatoa kwenye mji ambao kwamba waupenda. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akaomba dua, Allahumma habib ilaina almadina kahubbina Makka, ewe Mola tutie mapenzi na sisi tupende mji wa Madina kama tunavyopenda mji wa Makka, kwa sababu mahaba ya Makka ni makubwa na Madina ni ugenini. Kwa hivyo hawa masahaba wangu, hizi changamoto ambazo kwamba wamezipata kwa kubadilika hali ya wedha, wamekuwa wagonjwa, basi watie mahaba waipende Madina sawia na vile walivyokuwa wakipenda ndani mwa mji wa Makka. Maashara muslimin, mji ni kitu cha thamani katika maisha ya binadamu na si mambo ya kizamani. Hadithi za Bwana Mtume hazili za kizamani, huwa ni za kila leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoajiliwa na mgonjwa hawezi, alilia mahala fulani kwa muuma, Mtume alikuwa akichukua chanda chake cha shahada akirorolesha mate, kisa kikiweka kiadi, akitia kwenye mtanga chanda chake, akinena bismillah turbatu ardhina birikati badhina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikua chanda chake baada ya kuomba dua kama hiyo, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, mtanga wa ardhi yetu ya Madina, turbatu ardhina, mtanga wetu wa Madina, birikati badhina, kwa sababu ya ite na mate ya baadhi yetu kwa baadhi, yushfa saqimuna, kupozwa wagonjwa wetu, kupozwa wagonjwa wetu akawa wazima, biidhni rabbina, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mola wetu. Mtume akichukua kidole chake akimweka mahala kwa ule mgonjwa kwamba ailia paniuma ni hapa, na ule mgonjwa akitulia. Hii ni kuonyesha mtanga wa mji uliozaliwa una thamani na ni dawa. Na ndiyo Waarabu wa zamani walikuwa wakisafiri wakichukua makumba ya mtanga, kifurushi cha mtanga, akishikwa na mafua au kitu akiumuuma, kunusa ule mtanga amezoubeba kule safarini. Ameondoka hapa, atatukua mtanga kwa sababu ina safari. Sasa kule hali ya wedha akimtatiza na kutamani mwili wake na mayondi ya mwili wake hapo kwamba anakumbuka kutukua ule mtanga akaunusa kwenye pua yake, basi yale mafua kutoa na kile kitu hutulia kwa sababu ya harufu ya mtanga wa mwili wake. Maajabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuufanya mtanga utakuwa ni pozo, lakini ni mitanga ya mia ambao nao mpaka iwe ni swafu, sio mitanga ambao umetangamana na kinyesi kisa ufuatilie hadithi ya kutia kidole na kuweka mtangani. Madina ni muiswafi, mtanga wake ni swafi, lakini mahala popote ambapo kwa Mtume
labda mimi ikiwa nimekufa kwenye safari, wale Waarabu wa zamani, ikiwa nimekufa, basi katika kaburi yangu tukuani mtanga wa ardhi yangu mwili niliozaliwa, mtanganye na mtanga wa kaburi ya kwamba mtazikwa mahala kama hapa. Yote ni kuwapa picha kwamba angalau amekufa ugenini, amezikwa ugenini, lakini kwenye kaburi yake kuna mtanga wa nyumbani, kuna mtanga wa kijiji chake, kuna mtanga wa mwili wake. Hii ilikuwa ndio hali ya Waarabu wakipenda miili yao, na utaona mpaka sasa kuna watu ambao si Waislamu lakini waikuza miili yao. Waikuza vipi miili yao? Wazipa timu za mipira, klabu, maina ya miili yao. Utakuta katika timu za mipira, hususan mabarabara, ndio wajua mambo kama haya. Kuna timu inaitwa Manchester. Manchester si timu tu, Manchester ni ina la mwili ulioko. Ile timu yao mpaka huku kwetu ina Afrika Mashariki, nchi za ulimwengu wa tatu, wajua kuna timu ambayo inaitwa Manchester. Manchester ni ina la mwili. Barcelona ni ina la mwili, Barcelona. Madrid ni ina la timu, Madrid ni mwili. Kwa hivyo watu wakuza miili yao. Leo vijana zetu wanaangalia mpira, leo ni Barcelona ya Deza, leo ni Manchester, leo ni Madrid. Kumbe lile ina ni ina la mwili wa watu, lakini watu wafanya nini katika miili yao? Wacheza mipira, walipwa mamilioni kwa wiki. Sisi hapo kwa watu zipenda timu zile, na tena ukanena timu yangu Deza leo, timu yangu imeingia fainali. Ile timu yenyewe, wale wachezaji walipwa mamilioni ya mapesa, wamekuwa ni watu maarufu duniani, mpaka sijana watoto wajua majina maplaya ya timu kama hizi. Wametukuza miili yao, na hivi ndipo alivyotuambia ule shairi wa Kiarabu, wama yanfau al-awtana illa rijaluha wa hal yataraqqa an-nasu illa bisulami. Wama yanfau al-awtana illa rijaluha, hakuna watu ambao watainua miili yao illa rijaluha, ila wenyewe. Wale wenyeji, wale wanati ndio sababu ya kuinua miili yao. Hawatokuwa wageni wainue miili yetu, bali sisi wenyewe tunaokaa ndani mwa miili hii ndio tutaisafisha miili yetu iwe ni miili bora, miili yenye kutamanika. Na sisi vile vile ndio tutaweza kuizamisha miili yetu, ikawa miili yetu itakuwa na majina mabaya, ikawa itakuwa na suma ambayo kwamba haifurahishi, mpaka watu wasusie kuangalia miili yetu, kwa sababu miili yetu imeharibika. Na kama sura tulotoka kwenye ile mada kwamba mvundaji ni mwanati, mvundaji wa nchi, mvundaji wa mwili ni wenyewe wenye kuvunda ule mwili. Sasa wale wageni watashirikiana na wenyeji katika kubomoa mwili wao, lakini wageni hawezi kwa kuvunda mwili. Kwa mfano mathalan, ikiwa amu kwa uza drugs, mihadarati, amu hakuna shamba la bangi, amu hakuna kiwanda cha kusaga unga wala tembe wala sindano, hakuna kiwanda cha mihadarati. Sasa kwa nini kupatikana mihadarati ndani mwa mwili wetu mpaka imekuwa vijana wapigana kwa mapanga? Ni kwamba hizi zitu zimetoka zitokako, lakini hazikuya kwa upendo, wala hawakuwa wageni wakakuza. Ni hawa wanati ndio wenye biashara, ndio wauzaji, ndio wenye soko, ndio wenye mawholesela ya kuuza hizi mihadarati. Kwa hivyo mvundaji ni mwanati, la wenyeji hawataki, hawezi kuya yoyote kutoka hapo kuyakusanya ndani mwa mwili, kwa sababu wenyeji wenyewe wamefungua mato, hawataki uchafu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokataa uchafu ndani mwa mwili wa Makka, alivunja masanamu 360, kwa sababu ni uchafu lazima niondoe, ni lazima niijenge Makka iwe ni Makka safi. Sasa yale matukio yote hapo
lakini ikiwa ni amu, hakuna ulevi ambao kwamba walimwa amu, wala hakuna mashini ya kutengeza ulevi amu, wala kiwanda. Hakuna viwanda za samaki kama viwanda za kula drugs. Maana samaki ni kitu ambacho kwamba tunacho baharini. Hatuna kiwanda hata kimoja, hata korosho, hata maembe hatuna. Ilikuwa vipi drugs za kutoka Ulaya zikawa zapatikana amu? Ni kwa sababu ya wanawake kushirikiana na wembe wageni. Wama yarfau al-awtana illa rijaluha wa hal yataraqa an-nasu illa bisulami. Watu hawapandi ila kwa ngazi. Watu wakitaka mtawala bora ni wao wenyewe. Watu wakitaka maendeleo ni wao wenyewe. Watamtambua mwanasiasa anayefaa, watafanyiwa maendeleo ya kielimu, uchumi na kila sampuli ya manufaa yatakuwepo ndani mwa mwili, kwa sababu wanati mgeni haangui ngoma. Wanati wakiamua huyu ndiye anayetufaa, itakuwa ni hoyo. Na ikiwa wenyeji wenyewe hawamo, basi itakuwa ndio zile lugha zetu. Sisi hatuvoti mpaka turambe. Na katika lugha ya Kibajuni kuramba, nimeramba ni maana nimeteketea. Kwa hivyo sisi twajiteketeza sisi wenyewe kwa kutaka kuramba. Kisha ndio yale makelele kwenye marodhio, makelele hapa na pale, ati hili hali hawa, ati hili hali hawa. Mbona wameingia kina fulani ndio wanasiasa wetu, hawa si wetu, hawa si dini yetu, hawa si kabila yetu. Tumeyataka ni sisi wenyewe, kwa sababu tuna masharti, hatuvoti ila turambe. Kwa hivyo wama yarfau al-awtana illa rijaluha, ni kwamba mvundati ni mwanati. Wale wenyeji ndio waliopigia kura, wale wasofa ndio wakawa watawala wetu, ndio wakawa wanasiasa wetu. Kura ni zetu, hashikiwi mtu bunduki kuvoti. Hiari ni yako, chaguo ni lako, huweko peke yako kwenye sanduku la kuvoti. Wewe mwenyewe ukaamua huyu kwake ni miramba, angia hao, kisha angia kiao, basi huwa ndio namna hiyo. Mui wa amu ilikuwa ni mui bora sana, ukapata sifa kubwa sana, mpaka ukaitwa Maka toto, Maka ndogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenyeji wanaokaa ndani mwa mui wa amu ilikuwa ni ahluddin, ni watu wenye dini, ni watu wenye mila na dasturi za Kiislamu. Watu wakia kusoma, wakitukua mashahada, wenyeji wakisoma. Yeo hatuko skuli, hatuko madrasa, kipanga mkononi. Tukenda kuulizwa matokeo yetu ya kimaskuli hayafurahishi. Madrasa zetu aghlabu walioko ni vijana wa kigeni, ndio wanaotukua shahada kila mwaka. Hawa wetu wako wapi? Hawa wetu wako maskani, wavuta unga, wavuta bangi, wafanya biashara hii na ile. Tumekuwa na maafa makubwa sana katika mui wetu. Kuna mwanamke mmoja kuonyesha masikitiko ya vijana wetu na namna gani mui wetu unavyodidimia. Alikuwa kunambia mimi naomba talaka kwa mume wangu, kwa sababu mume wangu uko jela, amekatiwa kifungo miaka 10 kwa sababu ya utumizi wa madawa ya kulevya, mihadarati, drugs. Sasa mimi nitaketi vipi? Na mimi nina kijana miaka 10 mpaka atokapo jela. Kamwambia sharia ya Kiislamu yasema hivi, hakuna mtu ambaye kwamba atakuatisha, ni wewe mwenyewe ufunge safari uende mpaka jela, umwambie akuate. Ikiwa nitampigia simu, ikiwa utamwandikia barua, ikiwa utakwenda kwa kiwiliwili chako, ni bora zaidi. Amue atakupa talaka ama ataishi na wewe hivyo hivyo, msubiriane. Haya yote ni kuonyesha kwamba drugs na vijana kuwa ni vijana wahuni na wakora ndani mwa mui, basi maafa yake huwa ni makubwa sana, yasoneneka, yasotaika. Mamama wameatwa na waume zao kwa sababu wanaume wako kwenye zifungo, kwa sababu mwanamume hataki kutekeleza majukumu ya nyumbani, kwa sababu ni mtumizi wa madawa, kwa sababu ni mlevi, hataki kuleta chakula, hataki kuea vijana, hataki kujua chochote. Mwanamama ndio ahangaike, aingie kwenye vikundi vya kina mama, apate mikopo, aingie kwenye kikozi na kadhalika, aweke makarai ya kufanya chakula na kuuza biashara ya hapa na pale, ili apate kudumu katika maisha yake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kunumui tusipotia akili, utazama mabanati zetu watakosa wenye kuwaoa.
itakuwa hakuna waume wenye kuwaoa mabanati zetu. Mtume anena ya ma'shara shabab man istataa minkumul ba'a falyatazawwaj. Hao shababu wetu wote ni kipanga mkononi, hao mashababu wetu wote wako jela. Ukenda Hindi kutembea prison, utakuta aghlabu ya walioko jela ni vijana ambao umri wao ni umri wa kibarobaro, ni umri ambao kwamba wao ni mabarobaro. Wamefungwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba wao ni walevi. Aghlabu ya makosa ni ulevi, na hizi zipanga zote zinazozunguka ndani mwa mui asili yake ni ulevi. Alkhamru ummul khaba'ith, ulevi. Na si lazima iwe ni tembo tu, huu ulevi wote unaotumiwa, tembe ambazo kwamba ni za kuwarusha wazimu, basi ndio mama wa machafu yote ambayo kwamba yapatikana mwini. Mwenyezi Mungu atawaokoa vijana wetu, Mwenyezi Mungu atausafisha mui wetu, uwe ni mui ambao utarudi ile hadhi yake ya zamani, iwe ni Makkah sughra, Maka ndogo. Watu waukusudie kwa mambo ya kidini, kwa ilmu na kila mambo ya ufanisi katika ndani mwa mui wa Amu. Yeo walioko mbali na masafari, wacha kuyaamu, kwa sababu Amu kumeharibika, Amu kumefujika. Mwenye barobaro mwambie mwanangu usende Lamu, hakuendeki. Mimi sitaki tena kwenda Lamu kwa sababu hii na ile. Vijana hawataki tena kusoma hapa, ambao wameamua kusoma hataki kuingia kwenye sekondari zetu zilioko Lamu County, ataka kwenda miji mingine, kwa sababu hoko maskuli kuna maafa na matatizo. Nikimalizia, siku moja kuna vijana skuli wa primary standard 4-3 walipigana. Walipopigana, mwalimu akawashika akawapeka kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akawauliza, kwa nini nyinyi mwapigana? Akamwambia, mimi namdai huyu mwendani wangu, hataki kunilipa. Sasa kwamba vijana wa primary ikiwa wadaiana ni shilingi 10, 20, labda pengine 50. Mwalimu mkuu akamuuliza kijana, wamdai shilingi ngapi? Akamwambia, namdai shilingi 17,000. 17,000 ulizipata wapi? Akamwambia, mimi napawa bangi kupeka mahala fulani kila siku, kwa hivyo zawadi zangu napoa 500. Mimi nikipewa 500 hucha kuzipeka nyumbani, nitaulizwa nimezitoa wapi. Kwa hivyo humpa huyu mwendani wangu anishikie. Yeo zimesikilia 17,000, hataki kunipa mwenyewe. Hii ndio hali halisi ilivyo katika primary zetu. Sasa ikiwa primary vijana watumia ulevi, watumiwa vibaya, je, wakienda secondary, je, wakienda macollege na university? Mwenyezi Mungu atauokoa mui, Mwenyezi Mungu atawaafu vijana zetu waweze kurudi nyuma na waweze kuwa ni vijana waliokuwa wema, kwani mui huwa mwema na mvundati ni mwanati. Twaweza tukarakibisha na mambo yakawa mazuri. Mwisho kabisa, shukrani ni za Mwenyezi Mungu kutuwezesha kusimama mahala kama hapa na kuweza kuzungumza. Hii ni baadhi ya elimu tulioipata mahala kama hapa, kwa sababu sisi tumesoma hapa. Kwa hivyo haya tunayoeleza hatukwenda Arabuni wala Sharkan wala Gharban, tumeyapata hapa hapa. Wanafunzi muelewe kwamba mukisoma mutapata, na fadhila zote zarudi kwa walimu wetu. Walimu zangu, miongoni mwa walimu ni al-Ustadh Sheikh Bahassan, ambaye ni katika walimu walionifundisha katika chuo hiki cha Riyadha, na Ustadh Abdul Qadir Bahassan ni katika walimu zangu walionifundisha. Kwa hivyo mimi kwa wao ni mwanafunzi, na hii ndio matunda ya elimu yao walionipa. Mkiniona nazungumza hapa na pale, popote ninapozungumza ni kwa baraka ya walimu hawa wawili miongoni mwa walimu zangu, Ustadh Sheikh Bahassan na Ustadh Abdul Qadir Bahassan. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, Mwenyezi Mungu awape afya na uzima. Mwisho twanena, go east, go west, home is the best. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. إن الله وملائكته
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ونشهد جميعا أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في كتابه وهو أصدق القائلين: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. رب أشهد أن التوفيق بيديك، وأن التوكل لا يكون إلا عليك، يجيب العبد قبل سؤاله ويجود على العاصين بالغفران، وإذا أتاه الطالبون لعفوه ستر القبيح وجاد بالإحسان. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وشفيعنا ومعلمنا وقائدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمد صلى الله عليه وسلم ختم الله به الرسالات وفضله على جميع البشر بل وعلى جميع الأنبياء. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله شهادة تنفعنا عند خروج الروح من الجسد، شهادة تنفعنا في القبر، شهادة تنفعنا عند الميزان والصراط. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله هي النجاة من فتن الدنيا ودخول جنات الله يوم القيامة، وهي وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن الله أنعم علينا بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى، والله جل وعلا تحدى العباد
وتحدى البشرية كلها فقال: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وقال نعمة لأن كل نعمة في طياتها نعم كثيرة، فأنت لا تستطيع أبدا أن تعد نعمة الله عليك، فبادر بشكر نعم الله عليك. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لعل من أفضل النعم التي أنعم الله بها علينا نحن المسلمون، بل وإن شئت فقل البشرية كلها مع اختلاف دياناتهم وأفكارهم، إنها نعمة الأمن والأمان. هذه النعمة بدونها وبغيرها لا معنى للصحة والعافية. بدون الأمن والأمان لا معنى للمال والرزق. بدون الأمن والأمان لا يستطيع المسلم أو غيره أن يمارس شعائر دينه من غير نعمة الأمن والأمان. لا يستطيع الواحد منا أن يأمن في بيته إلا بهذه النعمة. لا تستطيع دولة من الدول أن تنهض وأن تتقدم إلا بنعمة الأمن والأمان. فإذا سلب الله هذه النعمة فقد سلب منا جميع النعم، فنحن لا نستطيع أن نستمتع بالحياة إلا في ظل الأمن والأمان. إن الإنسان منا لا يستطيع أن يتنعم برزقه وماله التي رزقه الله به إلا بنعمة الأمن والأمان. أحباب رسول الله، إذا قرأنا القرآن الكريم نجد أن آيات كثيرة جدا تتكلم في هذه النعمة. انظر أخي الحبيب إلى سيدنا يوسف وهو يقول لإخوته: ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ولم يقل لهم ادخلوا مصر إن شاء الله رابحين في تجاراتكم، ولكنهم قال لهم آمنين، لأن بالأمن والأمان يستطيع الإنسان أن يتاجر، يستطيع الإنسان أن يحصل على قوت يومه، يستطيع الإنسان أن يستمتع بحياته بين أهله وبين أحبته. ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يديم علينا نعمة الأمن والأمان في مصر وفي بلاد المسلمين، اللهم آمين. وهذا نبي الله إبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأزكى التسليم، يدعو ربه بعدما جاء بأهله وأسكنهم عند بيت الله الحرام، فقال في دعائه: رب اجعل هذا بلدا آمنا. ثم يأتي في سورة إبراهيم: رب اجعل هذا البلد آمنا. مرة يقول بلدا بغير الألف واللام، ومرة يأتي بالتعريف فيقول اجعل هذا البلد آمنا، يعني مكة. قال العلماء إنه لما جاء بها نكرة طلب من الله جل وعلا أن يرزق مكة أمنا وأمانا مثل سائر بلاد العالم. ثم لما جاء بالتعريف وقال هذا البلد آمنا جعل لمكة أمنا خاصا لم يكن في أي بلد من البلدان. أولم نمكن لهم حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم؟ إن الله خص مكة بالأمن والأمان بأمن خاص،
فإذا وجد الإنسان منا قاتل أبيه داخل الحرم فلا يقربه، ويحرم الصيد ويحرم قطع شجره إلا لضرورة، إنه الأمن والأمان. فإذا دخل الإنسان منا مكة أمن على نفسه، هذا هو الأمن، هذه هي نعمة الأمن. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول لنا حبيبنا صلى الله عليه وسلم: من أصبح آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. فقدم رسول الله الأمن حتى يعلمنا أنه من غير الأمن والأمان لا فائدة للمال ولا فائدة للأولاد ولا معنى للجاه والسلطان ولا معنى للأرزاق ولا معنى لأي شيء من غير نعمة الأمن والأمان. من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكأنما ملك الدنيا بحذافيرها. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، يأتي رجل إلى المدينة، مدينة رسول الله، على صاحبها أفضل الصلاة وأزكى التسليم، يسأل عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تبارك وتعالى عنه. الرجل يسأل ويمشي في طرقات المدينة ويتخيل في ذهنه وفي خاطره أن لأمير المؤمنين الذي حكم العالم وكانت دول العالم تحت قبضته لابد أنه يسكن في قصر مهيب، في قصر كبير، وعنده من الحراس الكثير والكثير، ولكنه وجد أمير المؤمنين نائما تحت شجرة فقال عبارته المشهورة: حكمت فعدلت فأمنت فنمت يا عمر. أحباب رسول الله، إن للأمن والأمان مقومات في الإسلام. يقول ربنا سبحانه وتعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. حينما نزلت هذه الآية جاء بعض الصحابة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالوا: يا رسول الله، من منا لا يظلم نفسه يا رسول الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الظلم هنا هو الشرك. فسره صلى الله عليه وسلم. وكذلك لما قال ربنا على لسان سيدنا لقمان: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. فإن الأمن والأمان لا يأتي إلا بالإيمان وإلا بالخضوع للواحد الديان. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، وادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما أمر، ونشهد جميعا أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، وأخص بالذكر منهم صاحب رسول الله في الغار أبا بكر الصديق، وفاروق هذه الأمة عمر بن الخطاب، وسيدنا علي كرم الله وجهه، وسيدنا عثمان، وأصحاب رسول الله أجمعين،
وأصحاب البيعة وأصحاب بدر وأصحاب رسول الله أجمعين. عباد الله، إن نعمة الأمن والأمان من أجل النعم على عباده، فلنحافظ على هذه النعمة، فإذا فقدت معها الحياة، ولا طعم للحياة بغيرها. اللهم أدم علينا نعمة الأمن والأمان حتى نلقاك يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا، وأمنا في أموالنا، وأمنا في أرزاقنا وتجاراتنا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام وحد كلمة المسلمين وانصرهم على أعدائهم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام لا نضام ولك الأمر، ولا ننكشف وأنت الستار، ولا نعذب بالنار وأنت الغفار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته وعافيته، ولا مبتلا إلا فرجت عنه بلاءه. اللهم ارحم آباءنا وارحم أمهاتنا ومن كان له حق علينا برحمتك التي وسعت كل شيء. عباد الله، فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ورضي الله تعالى عن كل صحابه رسول الله اجمعين. الله اكبر الله اكبر. جزاك الله خير. جزاك الله خير. جزاك الله خير. اللهم امين. حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه. الله اكبر الله اكبر. لا اله الا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سووا صفوفكم وصدوا ما بينها من الخلل، يرحمني ويرحمكم الله. اللي فرض جمعة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. عذاب الله من عذاب. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله عبدك ورسولك النبي وبارك على محمد عبدك ورسولك بارك على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أنت المقدمة الآخرة لا إله حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب قبر عذاب النار الأحياء والممات. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. استغفر الله العظيم.